الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب، وأرسل إلينا أفضل الرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس. فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya hapa siku ya leo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote atukutanishe katika Jannatul Firdaus bighairi hisab wala adhab, sisi pamoja na wazazi wetu na watoto wetu na Waislamu wote. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema kutakuwa na fitan akhiri zaman. Masahaba wakamuuliza, mal makhraj, hizi fitna ambazo zitakuja, njia ya kuepukana na hizi fitna ni nini? Ali ibn Abi Talib akamwambia, kitabullah. Yeyote ambaye anayetaka kuepuka na fitna katika hii dunia, basi ajilazimishe na kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ali akaanza kupeana vitu ambazo ama faida ambazo zinapatikana ndani ya kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema, fihi naba'u man qablakum. Ndani ya hii Qur'an kuna histories na habari za umma ambazo zilitangulia, umma ya Firaun, umma ya Thamud, umma ya Saleh, story ya Adam alayhi salam. Fihi naba'u man qablakum, kuna habari ya umma zilizotangulia. Wa khabaru man ba'dakum, na ndani hii Qur'an kuna habari ya vitu ambayo itakuja baina yenu, baada yenu, ambaye ni ahwal za siku ya kiyama na ashratu saa ambayo zitakuja baadaye, mambo ya janna, mambo ya nar, yote vitu ambayo itakuja baadaye tu. Kisha Ali ibn Abi Talib akasema, wa hukmu ma bainakum, ndani ya hii Qur'an kuna hukmu, rulings baina yetu ambayo sisi tuko hai. Ya kwanza alisema ni habari ya wale walitangulia, ya pili akasema ni mambo ya kiyama, ya tatu akasema ni hukumu ambayo iko baina yetu sisi ambayo tuko hai. Tukiftilafiana ndani ya kitu yoyote, dawa yake tutapata ndani ya kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa al-faslu wa laysa bil hazl. Hii Qur'an ni kitu ambayo very straightforward na haina jokes. Wa laysa bil hazl, ndani ya Qur'an huwezi pata jokes jokes na mchezo mchezo. Kila kitu ambayo iko ndani ya Qur'an ni haki na ni ukweli na ni a straightforward thing. Ndani ya hii Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha vitu nyingi sana. Al-halal wal haram iko ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'an kuna qisas, stories. Ndani ya Qur'an kuna lessons ambaye Waislamu wanafaa kulang. Ndani ya Qur'an kuna tauhid. Amri ya kwanza ndani ya Qur'an, amri ya kwanza ndani ya Qur'an ni la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anasema katika surah Al-Baqara, ya ayuhan nasu u'budu rabbakum, enyi wanadamu wote, Waislamu wasiokuwa Waislamu, wanadamu wote kwa jumla, Mwenyezi Mungu aliwaita katika amri ya kwanza ndani ya Qur'an, surah Al-Baqara, ya ayuhan nasu u'budu rabbakum, umuabudu mola wenu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema mwisho, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Hiyo amri ya kwanza na makatazo, nahi ya kwanza, Mwenyezi Mungu ameamrisha tauhid na amekataza shirk. Na mwanzo wa Qur'an mpaka mwisho inaenda tu kuhusu hizi vitu mbili.
tauhidi ya Mwenyezi Mungu na kukaa mbali na shirk. Miongoni mwa vitu ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an ni al-amthal, methali. Kiswahili wanasema methali, na methali maana yake anasema ni kitu ambaye ukielezwa ni very rare watu kuifahamu sahihi. Hiyo lazima mtu atumie akili yake, akae aanze kufikiria ndio ajue the exact meaning huyo mtu alikuwa anamaanisha nini. Ndani ya Qur'an hivyo hivyo kuna amthal. That's why Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wa tilka al-amthal nadribuha lin-nasi wama ya'qiluha illa al-alimun. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an ametupigia mifano, methali, wama ya'qiluha, na wale wanaofahamu ni very few people ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia elimu. That's why baadhi ya salaf wale walitangulia alikuwa akisoma methali ndani ya Qur'an alafu waifahamu anaanza kulia. Anaulizwa, mbona unalia? Anasema mimi sina knowledge. Anaambia wewe ni sheikh uko na elimu? Anasema la, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an amesema wama ya'qiluha illa al-alimun. Hawataifahamu hizi methali isipokuwa wenye elimu, na mimi nimeshindwa kufahamu hii methali. Kwa hivyo mimi sipo katika hii category ya maulama. Sisi tujiulize ndani ya Qur'an kuna methali ngapi? Lini tukakaa tukafikiria tukajiuliza tu leo, wacha nipitie methali moja ndani ya Qur'an nione inamaanisha nini, Mwenyezi Mungu anakusudia nini na hii methali. Inshallah leo katika hii khutba tutataja methali moja very important ndani ya Qur'an ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupigia hii mfano katika surah Al-Baqara. Mwenyezi Mungu anasema katika surah Al-Baqara, ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa 'anab tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli thamarat wa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriyyatun du'afa fa'asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Mwenyezi Mungu katika hii aya anasema ayawaddu ahadukum, mmoja wenu. Hii maneno inaenda kwako, inaenda kwangu, inaenda kwa kina mama, inaenda kwa kila mtu, kila Muislamu. Ayawaddu ahadukum, mmoja wenu angependelea, antakuna lahu janna, awe na janna ambayo ni bustan, shamba, na janna katika lugha ya Kiarabu, that's why imefichwa, imetokana na kalima the word jinn. Kuna wanadamu na majini. Wajini wameitwa jini kwa sababu hatuwezi kuona, ni kitu imefichwa. The same way janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita janna because ni kitu ambaye imefichwa, tutaenda kuiona siku ya kiyama. Sasa shamba ama afam ambaye imefikwa na fence nzuri, imefunikwa, watu wakiwa ndani, wale watu wa nje ambaye hawezi kuona ndani, that's why inaitwa janna, because ukiwa nje huwezi kujua ni nini inaendelea huko ndani. Lakini kama ni shamba ya kawaida ambaye fence yake ni taban taban hivi, mtu akiwa nje anaweza kuona ndani, kwa Kiarabu hiyo haitwi janna. Sasa Mwenyezi Mungu anatupatia mfano ya shamba ama bustan ambaye wewe ukiwa ndani uko na privacy yako. Ayawaddu ahadukum an takuna lahu janna min nakhilin wa 'anab. Mwenyezi Mungu ameanza na vitu mbili very important. Nakhil, tende, wa anab, grapes. Hizi ni one of the expensive fruits. Grapes, watu wangapi wanaweza kuafford grapes? Kenda hapa nje, grapes ngapi? Kitu kadogo kamefungwa hivi unaambiwa 500 shillings. Watu wangapi wanaweza kuafford hiyo grapes? Very few. Min nakhil, tende. Tende iko aina ngapi?
rutab, ajwa, majdul, sukari, sijui ni aina nyingi. Sasa huyu mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii shamba yake amemwekea grapes na amemwekea tende ya kila aina. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tajri min tahtiha al-anhar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwekea mito. Haitaji kuenda kuleta excavators sijuku kuchimba boreholes ama kuenda sijuku kuleta pipings gharama kuingia, la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsahilishia maji kuingia katika shamba yake. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema akasema lahu fiha min kulli thamarat other than dates na grapes. Mwenyezi Mungu katika hii shamba huyu mtu akajalia kila aina ya matunda, maembe, machungwa, watermelon. It's very rare kupata shamba kama hii. That's how utaambiwa watermelon mzuri inatoka Mandera ama maembe mzuri inatoka Garissa ama sijui pineapple mzuri inatoka Uganda, lakini hizi zote huwezi kuzipata kwa shamba moja. It's very rare. Sasa huyu mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii shamba yake alimrahisishia kila kitu. Hizi tende kuna ile inakuliwa kama chakula, mtu ako na njaa anakula hii tende ambayo imekauka. Aisha radhiallahu anha anasema miezi mitatu kwa nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam jiko haiko inaakishwa. Nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam, Aisha anasema 3 months hakuna moto kwa kishwa. Watu wakamuuliza mlikuwa mna survive vipi? Akasema bil aswadain alma'u wattamr, walikuwa nakula tende na maji, hiyo ndio walikuwa na survive Mtume alayhi salatu wasalam. Sisi alhamdulillah leo friji imejaa kila kitu, ukitamani hii iko, ukitamani ile iko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha vitu nyingi ambaye hata wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam haikuwa. Lakini hii si kuonyesha ati sisi we are better than them, la, wao khalas, wao Mwenyezi Mungu aliwa promise janna wakiwa hai. Huyu anatembea ni mtu wa janna, huyu anatembea ni mtu wa janna. Sisi tumepatiwa hii neema yote ni mtihani kwetu. Tutamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama tutamkufuru? Tende kuna ile inakuliwa kama chakula, uko na njaa unakula. Na kuna tende aina zingine kama rutab, hii unaikula kama fruit, yellow yellow hivi inakaa kama fruit, unaikula as fruit. Kuna wengine wanatumia kama dawa. Sasa huyu mwenye hii shamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia kila kitu ndani ya hii shamba, kama ni mimea, kama ni chakula, kama ni fruits, kama ni tende, kila kitu anauza. Ingine anakula na familia yake, ingine anapeana. Yani maisha yake masha Allah, Mwenyezi Mungu amemsaidia. Walau fiha min kulli thamarat. Tumemalizia step 1, hiyo ni hali ya shamba vile iko. Sasa tukuje kwa hali ya mwenye shamba, the owner. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa asabahu al-kibar. Huyo mtu mwenye hii shamba akakuwa mzee, very old. Hana nguvu tena ya kuzunguka kwenda kuangalia shamba yake, ku maintain shamba yake. Hana hiyo nguvu. You can imagine sasa hali ya huyo mtu. Shamba mashallah 100%. Yeye less than 10%. Very old, amezeeka. Unaweza imagine vile huyu mtu moyo yake itakuwa attached na hiyo shamba. Wa asabahu al-kibar, hiyo ni one, very old. Na sisi tunajua the more mwanadamu anakuwa anazeeka, kuna karakta mbili ambaye kwa huyu mwanadamu haitawahi kuzeeka kwake. Ya kwanza hubbul mal. Mtu hata akiwa na miaka ngapi umwambie kuna pesa mahali fulani, atakwambia twende tutafute udili.
iko tenda mahali fulani, mtu yuko kwa kitanda hivi hapo kwa ICU anaambiwa iko deal mahali fulani, pigia mtu fulani simu. He will make sure amepiga hiyo simu. Kwa hivyo mwanadamu akizeeka, hii karakta moja hii ya kupenda mali haitowahi kuzeeka kwake. Na kitu ya pili, tulul umur, bado anatamani. Ukipatana na wazee hapa, mtu wa 78 years, unamwambia mzee unatamani nini? Tamani ifike 100. Kwa hivyo yeye anaendelea kuzeeka, lakini hizi vitu mbili haitozeeka kwake, kupenda mali na kupenda umri huo mrefu. Sasa mwenye hii shamba, Mwenyezi Mungu anasema asaba ul kibar, hiyo ni ya kwanza, amezeeka. Kitu ya pili, walahu dhurriyatun dhuafa, offsprings yake, watoto wake very weak, aidha ni wagonjwa ama ni vijana walipata mtihani, wametumia madawa, wametumia, wamekula, pengine wanakula miraa usiku mzima, mchana hawezi kufanya kazi, wanalala, pengine yako na wasichana. Hali yake na familia yake zero, taabani. Yeye hata nafikiri mimi nikifariki hawa watoto wangu nani atawasaidia kuangalia shamba? Walahu dhurriyatun dhuafa, akiwa katika hii hali, yeye amezeeka, watoto wajukuu wale wote wako ni taabani, kuna mtu anaweza kumsaidia? Shamba naye mashallah iko top. Mwenyezi Mungu anasema fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat, akiwa katika hiyo hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta i'sar. I'sar ni upepo ambaye ile ikikuja inabeba kila kitu kama tsunami. Fa asaba i'sarun fihi narun, ndani ya hiyo upepo imekuja na moto, fahtaraqat, hiyo shamba yote zero, ikamalizika. Hali ya ule mzee itakuwa vipi baada ya ardhi yake na shamba yake kupitia ile ambayo imepitia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada hiyo, kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia hizi aya ili tuweze kutumia akili zetu. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutofautisha baina ya wanadamu na wanyama. Wanyama wanakula, sisi tunakula. Wanyama wanazaana, wanadamu tunazaana. Lakini kuna kitu moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha sisi kuliko wanyama, ambaye ni nini? Ni akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia akili. Mwenyezi Mungu anasema kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Inshallah tufikirie hii aya inamaanisha nini. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, Umar radiyallahu anhu siku moja amekaa na masahaba, kisha akauliza madha tarawna fi hadhihi alayat, what's your opinion kuhusu hizi aya? Umar akataja hii aya ambayo tumetafsiri, ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anab tajri min tahtiha al-anhar, mpaka mwisho. Akauliza masahaba, opinion yenu ni nini kuhusu hii aya? Msahaba akasema Allahu a'lam ya amir al-mu'minin, ewe amir wa waumini, Mwenyezi Mungu anajua maana yake. Umar radhiallahu anhu kidogo alikuwa shadid, kwa lugha ya siku hizo atasema alikuwa ngangari, hataki mchezo. Akamwambia kulu na'lam au la na'lam, semeni tunajua ama hatujui, msianze kuniambia Allahu a'lam, ni aidha mseme mnajua ama hamjui. Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma alikuwa hapo, na Ibn Abbas baada ya mtume kufariki alikuwa kijana mdogo, 13 years old, khilafa Abu Bakar mwaka 2, 15 years old. Umar alipochukua
bado Ibn Abbas alikuwa ni kijana mdogo sana, lakini Mtume alayhi salatu wasalam alimfanyia dua, Allahumma faqihhu fi ddin wa 'allimhu at-ta'wil. Mtume alimwombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie fahamu Ibn Abbas ya hii dini, na Mwenyezi Mungu amuelimishe tafsiri ya Qur'an. That's why Ibn Abbas radiyallahu anhu, the best sahaba katika tafsiri alikuwa Abdullah Ibn Abbas. Alikuwa amekaa hapo hivi na alikuwa ni kijana mdogo. Akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, fi nafsi shay. Kwa nafsi yangu kuhusu hiyo aya umetaja iko kitu. Umar akamwambia, ya ibn akhi, qul wala tahqiran nafsak. Ewe mtoto wa ndugu yangu, sema ile kitu kwa roho yako kuhusu hii aya, wala usidharau nafsi yako ati because wewe ni kijana mdogo na hapa hivi kuna kibaru sahaba. Ibn Abbas akasema, hadhihi al-aya daraba Allahu mathalan li'amalin. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya amepigia mfano ya amal. Umar radiyallahu anhu akamuuliza, amal gani? Ibn Abbas akamwambia, li'amal. Umar radiyallahu anhu sasa akaanza ku explain, anasema hii aya imeshuka kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia afya, alimpatia neema, alimpatia mali, alikuwa na uwezo ya kufanya khair mingi, khair nyingi alifanya katika maisha yake, lakini haikuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio kitu ambaye sisi wote tunafaa kufikiria. Wewe umeishi miaka 60, miaka 70, miaka 50, kila siku unaswali, kila siku unafunga, unatoa sadaka, lakini siku ya kiyama unakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Mtu amekuja na amal, mfano wa milima, sadaqa, saum, hajj, ibada nyingi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapelekwa na upepo, zero. Sasa vile huyo mtu alikuwa mzee, ako na offsprings, watu watoto dhuafa wa mama na nini, they were not capable ya kumsaidia katika hiyo shamba yake. Hivyo hivyo unakuja siku ya kiyama umefanya amali nyingi, mahali ambayo unahitaji zaidi siku ya kiyama, kila mtu atakuwa anahitaji hasana moja. Unakutana na rafiki yako, si unipatie saumu moja? Kama nafsi nafsi, yawma yafiru almar'u min akhihi, unatoroka ndugu yako, wa ummihi wa abihi, unatoroka mama yako na baba yako. Unaogopa nikionana mzee naenda kumsalimia tena niambia, baba, si mimi ndo baba yako, si nipatie tu saumu moja ama mbili, mama yako anakuita fulani, si kila mtu anatoroka. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mtu atakuwa na shughuli yake ambayo inamtoshelesha siku hiyo. Kwa hivyo hii ni mfano ya sisi ambaye Mwenyezi Mungu alhamdulillah tuko na uhai, tunasikia hizi aya, tuna yani we can change ile kitu ambaye wrong ambaye tunafanya sasa. Hizi tuko na nafasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. The problem ni wale watu wameshafariki, hao khalas anatamani atoke kwa kaburi yake aseme subhanallah alafu arudi kwa kaburi yake. Mimi I've never used hii kitu ya tasbih, lakini nilipokuwa safari juzi kuna mtu aliniambia ninunulie hiyo kitu. Wallahi nilipoona hiyo kitu natembea tu hivi nikasema, hebu acha mimi nianze kuhesabu hii kitu watu wanatumia, hebu acha niangalie. Nimetembea almost 3 minutes, nilikuwa tu nasema subhanallah subhanallah. Wallahi nilifika mahali nilikuwa naenda nikiangalia hivi iko karibu 1300 tasbih. Wallahi nilijiuliza, how much time are we wasting? Hii kitu dakika mbili tu nimesema subhanallah more than 1000 times, kama dakika tatu. Sisi dakika ngapi tunapoteza kwa social media?
unatoka TikTok, unaingia Instagram, unaingia Facebook, unaingia hii, unaingia hii, unaingia hii. Baada sala, kila mtu angalie simu yake. Siku hizi kwa simu unaweza kuangalia vile unatumia program zako. Itakwambia YouTube umetumia time kiasi fulani, Twitter umetumia time kiasi fulani, TikTok umetumia time kiasi fulani. Kuna programs zingine ziko kwa simu zetu hata hatujai kufungua. Tuna downloading tu, unaambiwa iko mushafu mzuri sana, iko na translation mzuri. Una download, hujawahi kuitumia maisha yako. Kila mtu hebu angalie kwa simu yake, how many hours are we wasting on social media? Kisha siku ya kiyama mtu atakuja atasema, ya Rabbi, ya Rabbi. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wa amma thamudu fahadainahum. Qaum ya Thamud, Mwenyezi Mungu anasema tuliwapatia guidance. Kisha fastahabbu al-ama ala al-huda, wakaamua na khiyari yao kufuata upuzi na kufur, wakaachana na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadhulumu mtu. Sisi Mwenyezi Mungu alhamdulillah ametujalia tumezaliwa katika dini ya Uislamu, ametusahilishia mambo mengi. Lakini the moment utaona mtu ametoka katika njia ya Mwenyezi Mungu, ameishi miaka nyingi, amefanya khair nyingi, the moment utaona ametoka kwa njia ya Mwenyezi Mungu ameanza kupotea, wewe jua ya kwamba iko kitu ndani ya roho yake na si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni yeye mwenyewe aliamua kujipoteza. Kuna mtu Saudia alikuwa anaitwa Abdallah Al-Qasimi, mtu ya Madina, mji wa Mtume alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu alimpa akili. Ukienda kwa library ya Masjid An-Nabawi utakuta vitabu zake za tauhid, the best book za tauhid ni ameandika. Kisha baada ya muda alisafiri, alienda Egypt, amekaa Egypt akaanza kufuatana na watu wa falsafa, philosophy. Kuna kijana alienda kusoma kutoka Mauritania, alienda kusoma nchi za nje ama ni Morocco, kisha alienda kusoma falsafa. Kisha aliporudi wamekaa kwa lunch na baba yake wanakula, imewekwa kuku na mchele na nini. Akaambia baba yake, unajua ile knowledge mimi nimesoma, I can convince you ya kwamba hapa si kuku moja kwa hapa, ni kuku mbili kwa hapa hivi, falsafa. Mzee akamwambia, wewe jiconvince na ukule kuku yako mbili, mimi niko na yakini nitakula kuku yangu moja. Abdallah Al-Qasimi ameenda Egypt, ameingiana na hao watu, akatoka katika dini ya Kiislamu, irtada, akakuwa mulhid, mushrik, akaanza kuandika vitabu za shirk. Wamata ala dhalika, akakufa kwa hiyo ushirikina, na vitabu yake mpaka leo iko kwa Masjid An-Nabawi. Kwa hivyo sisi Mwenyezi Mungu ametuongoza upande yetu. Mwenyezi Mungu hataki mambo mengi kwetu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi atuchukue katika huu Uislamu, tufariki katika imani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu, kitu yote tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia. Kwa hivyo ndugu zangu, umri ni kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba, fulani aliambiwa wewe utaishi 50 years, wewe utaishi 60 years, wewe utaishi 70. Hii ni capital, umri yako ni capital, rasul mal Mwenyezi Mungu amekupatia. Wewe utaishi miaka 60, hii ndio capital yako, enda jifanyie naye kazi. Wewe utaishi miaka 50. Mtu ambaye kuna akili akipatiwa 2 million, 3 million aende afanye biashara, atachezea hiyo pesa? Hawezi kuchezea hiyo pesa. Sisi Mwenyezi Mungu atupatia umri miaka 60, miaka 40, miaka 30, amekwambia fanya naye biashara hiyo hiyo umri yako, tukutane siku ya hisabu. Mwenye akili anafaa kutumia akili yake vizuri sana. Kwa hivyo inshallah ndugu zangu, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile ambayo imepita Mwenyezi Mungu anasamehea. Kila mmoja wetu tufungue a new page na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehea yale yaliyopita. Inna Allaha wa malaikata yusalluna 'ala an-nabi, ya ayyuhal ladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ad-din
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين وانصر المستضعفين من المسلمين في فلسطين. اللهم كن لهم عونا وظهيرا ومؤيدا ونصيرا، واغفر لنا ولوالدينا ولأبنائنا ولإخواننا ولزوجاتنا ولذرياتنا ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم اختم بالسعادة أجالنا وقرن بالعافية غدونا وأصالنا، واجعل إلى جنتك مصيرنا ومآلنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.